Agent man. Kuambie koplo. Aga gachua gachano rika na gonga mudu. Ai na wache kutembea haraka bwana. Hata hizi viatu na sikia sikiwa msito kuniliko. Na hii line imekuwa ndefu sana pale kwa ATM. Ai. Iko tu wengi sana. Kalia ile. Sasa yule Sudanese anafanya nini hapa? Amepanga line na amefikiria hii line ni ya kupiga kura bwana. Hebu tuone kama. Referendum yao iko hapa. Wewe acha kuangalia nyuma. Wewe mrefu kuliko kila mtu. Hebu gocha. Tembea polepole. Gocha. Tembea polepole. Wewe unafanya nini kwa hii line hapa bwana? Afisa nilikuwa natoa pesa kwa ATM bwana. No, sikiliza. Referendum yenu si wani Sudanese. Hii referendum yenu haifanyiwi hapa, unapanga line ya kuenda kwa ATM. Kwani tukuoneshe polling station yenu? No, I am an authentic Kenyan. Mimi sio Sudanese. Hapana bwana. Hii urefu yote ni ya Sudan. Hebu leta ID. Yes, I have actually my ID is laminated.